Leo kidogo Mayoifa amenisema kwamba ni simulio content kidogo ya vile Nairobi linikaribisha. And before that, nikikucheke kidogo makeup, umepiga kazi vile. Makeup umechapa. Makeup umechapa, babe. Susu, makeup umechapa, guys. Unasema ni, wow. The way, anafanya hiyo kazi, ni kazi yake sana, napenda sana. Sivyo? Hiyo na mesomie ndo kila kitu chake hicho. Kabisa hata mnyoga na makeup kwa vile leo sijanyoa, sijafanya nini. Sasa mimi naacha tu hivi lakini najua hivi mama usikwambie haya twende kinyozi. Alafu sasa acha niambie kitu gani. Nikienda sikizeni guys. Watu wana wivu wewe. Watu wana wivu. Hata kama mimi kuna wivu lakini guys acha nawapatie simu moja. Hiyo lakini hiyo ni content nyingine siku nyingine. Sawa? Lakini ni basic. Nikienda kinyozi. Kwa baba huko kuna kunyolewa. Huko kidogo kuna wasichana wengine pia wamejaliwa uzuri kidogo lakini sio uzuri sana sio leo. Hakuna nifike hata robo. Ah kufiki kweli bibi. Sasa nikienda pale kunyolewa naingia pale na nyolewa haya tunalipa fresh. Pale mimi si hakuna vile nanyolewa na nikaoshwa kichwa. Haiwezi. Haiwezi wewe mpake spirit huyo tuseme wapi? Tuna kumosha kwa nyumba. Kwani kazi yangu nini mpaka afanywe huko? Ni sababu wanamkatia ndo maana hakuna makrashi wake huko kwenye kinyozi wanaenda ndo maana huwa anampeleka mwenyewe na sitaki wamuoshe na muosha mwenyewe. Beba hata hizo. Crashi. Ni lolo le demu le kesha. Ah maana. Ndio na ndo anapita pita saa yote. Ah beba. Hakuna. Tuendelee. Wewe, sasa unje hivi tu gani? Crashi gani hizo story zipo? Ndio maana nakupeleka. Basi mimi bora nipenda mimi lakini mimi siwapendi. Hakuna. Mtajuaje? Wewe unaamini yani? Ni simwalo lipo na kama alipo lipo njiani laje. Siezi. Sasa afadhali mimi afadhali nitayatari kabla ya hatari. Mimi ta hey guys, ni yani mali safi kama hii, alafu ndipo haiwezi. Sasa otherwise you got it nyingine siku nyingine, ni story nyingine siku nyingine. Lakini ni poa. Sasa bali napenda sana. Akifanya hivyo kazi na kunya nafanyia kazi poa maridadi. Raha sana, tasemaji, sindi wewe. Lakini leo, wife amesema mimi leo haiko kwa kamera, anayintroduce, napate story moja kwanza, ya, kama dakika 10 hivi alafu, tena, sindi wewe. Bibi sasa nalala nyuma kamera, halafu ta ongea, tuta banana. Ndio kamera lady leo. Yes, napate kisu basi. Sawa, sawa. So guys, eish, mama wewe. Taumwa. First of all, nashukuru sana mother-in-law ulimpatia mtoto mzuri sana. Mother-in-law ulimpatia mtoto mzuri sana, yani sana, eh? Babe. Babe. Mtoto mzuri sana. Mtoto mzuri sana. Kaida babangu ya mbegu zake ni kali kali. Basi wewe uko nyuma kamera hata basi kuongea kwenye nyamazi mama. Sasa, so guys. Guys, first of all, mzee, mimi nilikuja Nairobi ilikuwa 20. My first day kufika Nairobi ilikuwa ni I think 2013. Kasi ya kosea. 2013 baby ilikuwa high school, eh? Ilikuwa form 3. Form 2. Form 2. Form 2. Form 2. Yes, form 2. Mimi yote ndo nilikuja, hiyo time nakumbuka nilikuja. Sasa ilikuwa form 2. Ilikuwa nimekuja tu yani kusalimiana ndugu yangu Soka Swalo. Kuja kidogo alafu pia usanii hapo ilikuwa menoga.